Tumesema vile vile wakulima wetu watapata msaada kwa upande ya tingatinga ya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko watapata msaada kutoka serikali. Sawa? Sawa? Halafu kuna wale watu maskini ambaye hawana mapato yoyote, jamii ambaye hakuna mapato yoyote, tunaleta mpango unaitwa Social Protection Program. Sawa? Kila jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kutoka serikali kila mwezi shilingi 6,000. Wanasema ndio baba anaongeza watu atiakula pesa. Nawaambia kama huyu Raila Amolo Odinga amechakua waziri mkuu ya jamhuri ya Kenya kwa miaka 5 ikiwa na kibaki. Najua pale pesa iko, najua pale pesa iko. Sawa? Pale ambayo jamaa hao wanaiba pesa zenu, mtaziba hizo mianya zote, mtapata pesa ya kutosha ya kwa hii mpango hii yangu. Sawa vijana? Sawa vijana? Sawa. Mko tayari? Kuna wale wamama, wamama ambao wana watoto lakini hawana mabwana, naitwa single parent mothers. Single parent mothers wengine ni wajane, bwana yao alifariki, mwingine waliwachana bwana yake talaka, tatu alidanganya na vijana mimi nakupenda sana nitakuoa lakini tufanye kazi, fanye kazi baadaye, mtoto umetoka na kijana amewacha. Hii sio hawa wamama wanapata shida mingi zaidi, watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Unaona mkono? Unaona mkono? Kwa sisi tunataka kujenga Kenya mpya, Kenya mpya. Pale tuliwacha na Kibaki, Uhuru wameendesha mpaka mpiga pale, baba atatoa kutoka pale na kupeleka mbele. Sawasawa? Hii barabara inatoka Nairobi Thika mpaka hapa Marua, nitatoa hapa Marua tangia naye na Nyuki ingine mpaka Isiolo kumekani za baba. Sawasawa? Kwa hivyo tuko ndani ya azimio. Nikisema azimio semani inawezekana. Azimio inawezekana, azimio